kwetu ni bala. Yani kidogo shaya bananga mambo. Ugaigai fundo mubasha la la la. Wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini, uswahilini. Aya, aya. Uswahilini, uswahilini. Aya, aya. Ugaigai. Kweli nimewaza sana. Yani mpaka nimeamua kuchukua maamuzi magumu. Bora nijiue, sina faida yoyote. Kila ninalolifanya linaharibika. Hata ukiamua upande karanga, inaota bangi ya umirungi. Yani nini kuishi katika dunia ambayo yenyewe ishanikataa. Bora nikapumzike zangu, njinyonge hapa mtulie. Kesho najua nitatrendi kwenye mitandao. Alafu siku zao tatu tu kimya wanaendelea kushabikia Simba na Yanga. Aku, bye bye, bye. Hiyo sehemu mzuri kweli, afu najinyonga na kamba ya kijani. Yani najinyonga kisistadu, hadi raha. Wow, malaika wale. Oya, oya, we. Oya. Taraji sasa mimi nakutafutia mbadala. Mimi na swaiba angu yupo. Sasa atakubali Samofi. Hivyo kuna mtu kule anaweza kaacha milioni 100 kwa ajili ya figo. Na figo zinakaa mbili. Ah, msaidie daktari, nisikitisha na mimi kwangu moja imekufa nyingine za hivyo atetetiani. Ah, mimi mcheki. Ah, bwana. Minuma sana sema. Jinga huyu yala kichukua yeye huyu. Sio itakuwaje. Hawezi kuiacha. Hawezi kuiacha yeye. Yaani uiache yeye lakini nani jinga hivi? Okay, so yeye. 8 4 9 2 4 5 1 1 Hello. Safi nani? Samofi bana, vipi namba kuna hii? Wewe Samofi minister, tushamalizana ndugu yangu, masimu ya nini? Ndugu yangu wewe, hebu tulia kwanza, acha ujinga wako huo. Tushaondoka bwana, achana na maisha yangu. Umeua ndugu na nani bwana? Nini kosimu na jinyonga? Nini shida mzee? Yaani unajinyonga? Hapa uko kwenye kitanzia. Kisa nini? Maisha yangu makubwa. Au kidogo ya kizaki nzuri. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna hela imenyoka hapa, milioni 100 imenyoka vizuri, haina dalali ya nini hiyo. Na wala haina jela. Mchongo hela nyingi wapi? Mimi sitaki madili na wewe mshikaji wangu, tushamaliza undugu shobo za nini? Wewe bwana acha ujinga wako, kuna milioni hapa please imenyoka. Milioni 100? Nakwambiaje Mkojani, hiyo milioni 100 haina ugaigai wala jela uendi, kwa sababu kitu kinachotoka kiko mwilini mwako. Kuna mtu anataka figo tu. Figo? Mwambie kapata. Unayo figo yangu, unayo. Sasa wewe njoo sasa, chukua boda hapo wewe njoo. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi kwani? Niko hapa kwa hospitali hapa Sabata hapa. Kuna fasta jamaa utakulipa. Ah, mwana, mimi nalipa mimunyi. Sikia basi, msubirini basi hapo chapa. Chap chap na kwambia njoo mwanangu. Ah, poa mshikaji wangu. Haya. Yaani kweli mimi nina nuksi. Hadi zoezi lako jiwa pia limefeli. Hii kiboko. Apige milioni 100. Singeza kuiacha. Kweli nimekuamini. Hizo figo ana kazi nazo. Gani bwana yeye? Kabisa. Nimekuamini ndugu yangu Samu. Huyu jamaa huyu. Eh? Afute sigara, anywe pombe. Yaani kitu kimoja. Atakuwa ametusaidia sana. Yaani hiyo zoezi mkopo wewe ndio ufanye hivyo vitu. Yeye alikuwa anataka mimi baba, lakini kwa sababu amepata ile swali bangu, najua jinsi anakuishi. Asante sana. Asante. Tunashukuru. Yeah. Ugaigai. Lo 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 lo. Mama we Ugaigai. Wewe mwambie bibi mkubwa tu asema shaka. Mama, nishampata mbadala mwingine. Kuna rafiki yangu anakuja kwa njiani. Hawezi kuacha kitu. Huyo hata mzee angekuwa amefeli mapupu. Angetoa. Si anafika sasa hivi? Anakuja kwa bodaboda hapo chapa. Anakaa mbali.
Mwamba huyo ndo huyo. Ah, nimefika salama bwana. Sawa. Sasa kwanza ndugu yangu, kabla yote turudishe urafiki. Umerudi choko juu hiyo. Tulifanya kufuru. Hatuwezi kugombana. Mungu atusamee. Mungu atusamee katika yote yaliyo. Na mimi nakukumbuka kwenye mambo ya mema. Kabisa hata mimi mwenyewe kwenye mema. Vipi kakaangu? Salama. Bila shaka huyo ndo tajiri? Ndio. Na huyu ndo mkewe? Huyu ni mama yangu. Baba ndugu yangu kwambie kitu kimoja. Ndugu yangu, hii kazi ngo nataka niipige mimi mwenyewe. Na nikiipiga hii? Ungenionea mbali ndugu yangu. Kweli hela nyingi. Sasa bwana mimi kidogo ndugu yangu na shida. Mimi figo yangu kidogo haziko vizuri ndugu yangu. Nimeziunguza. Punguza kuvuta masigara, punguza kunywa pombe. Nimeshakukataza Samufi. Ishi vizuri. Unaona mwisho wa siku unakosa fursa, lakini kulikuwa kuna sababu hapo. Hiyo pesa huwezi kuipata mpaka tuwe wote. Si washikaji wana. Na mimi bila ya kuwa huyu bwana ni Mwarabu mwenzangu nisingekubali. Baba, mashaallah kulazimisha wewe. Mimi na uswahili gani? Haya Mwarabu. Mwarabu mwenzako sana humo ndani. Ndio maana nimeamua kujitolea kwa sababu Mwarabu mwenzangu. Umeona? Mashaallah. Ndio mimi ni mia hiyo. Wewe jitolee hivi. Namjua. Tazama mikono yangu. Ni wewe. Ama hakika ni mimi mwenyewe. Basi tu kukaa na wewe muda mrefu nachukua tabia zenu nyewe Waruguru. Msikake mani. Huyu rafiki yangu ile ni jasiri. Ile safari ya Zambia si wapi ile kwenda kata vidole? Huyu mimi nimemkataza, nimemchomoa kwenye lori. Alikuwa anasafiri na lori mjinga wewe. Kwenda kuchomoa midole yake. Kwa hiyo sasa baba yake huyo ndio mwenye shida hiyo na matatizo yuko ndani karani. Na msikake mani. Dok, labda umcheki dokta. Kamcheki dokta. Mbie mtu yule. Kwa hiyo mia ipo hapa. Yaani hapo. Yaani hapo unatolewa. Kabla hujatolewa unapewa hela yako. Fresh imenyoka. Aha, sasa mimi nilikuwa na idea. Idea ipi? Kwa nini nisitue figo mbili wakanipa milioni 200? Sikia. Sasa nikafanya mpango huo. Sasa sikia. Hapo tuongezee na vitu vya nyongeza hapo. Nitatoa na damu lita 5. Lita 5? Damu. Damu. Binadamu mwili mzima damu yake lita 5. Au ukitoa baki na kitu gani? Maji na mafuta. Acha tamaa. Anyway, sasa sikia jamani. Hapa tulipokutana na bosi tumalize viungo na kaa navyo vilivili vya nini jamani? Frijisi hawaitaki. Baba, tulia basi kwanza. Ndio mbona haruka sana? Mimi nachoona cha msingi mwiteni daktari tumalize tuchukue hela. Si unapewa hela kabla ya operation. Tupigeni basi na naniu. Nini? Mapupu. Unaona na kama kutoa figo kama kuchomwa nini? Beti kwenye simu. Si kawaida tu. Ndio. Mama, yani huyu yuko safi, safi. Yaani mama ilitatizo kwa hapa mpaka sasa hivi limeisha. Huyu kijana mlokuja naye, figo zake zote mbili ziko vizuri. Kama kutoka kuna uwezekano, basi mfanye mamaliziano hapa malizane kwamba kesho mapema mwai ili tuweze kuja kufanya upasuaji wa kutoa hiyo figo. Sawa mamangu? Umesikia kijana? Basi ni hivyo. Unaona ni tumemaliza pale. Sasa nani bwana mkubwa? Cha msingi niandalie ganzi za kutosha. Andaa vifaa vyako vya operation. Kesho tukifika kazi ni moja tu. Tunachomoa. Haina shida, tuna tunakupiga nusu kaputi. Nzuri hiyo, tunachomoa betri. Utasikia maumivu hata. Safi. Alafu yuko anafanana naye mimi. Muone. Ujo linchanganye. Nikasema umeniletea mambo ya ushirikina, mbona najiona mara mbili huku dokta huku mie. Watu wawili. Asante, sio nikushukuru. Tulia mama, tulia. Mama. Mama usipige magoti. Acha kushukuru shukuru, unashukuru hela yako. Tulia, kazi tuifanye mama. Huyu ndugu yangu mimi, Ufigo umekaa nayo zaidi ya miaka 33, sasa na haijamsaidia chochote. Sasa mimi ndo namsaidia. Kweli mwanzo. Au kweli? Sasa sikia. Wewe kijana, wewe unaongea kabus. Ambaye muda si mrefu nitakuwa milionea, ambaye namiliki milioni 100 taslim. Acha. Mwenye figo moja. Mwenye figo moja. Mbili za nini wana? Wewe mwenyewe una moja hapo. Na una ziki. Wewe nani? Wewe bosi? Na wewe kijana, wewe njoo chawa wangu. Bora simama kana. Ah, chawa. Njoo tuongee. Sasa bwana mkubwa, mimi ninachoona cha msingi nijue mfumo wako wa kipesa unalipalipaje? Ni wewe tu. Ukitaka mfumo wa kibenki, ukitaka mfumo wa keshi, sawa? Mie bwana mambo ya mabenki siwaamini kwa binafsi yangu. Kwa nini unataka kuamini benki wewe? Benki? Ukienda pale pini tu ya shilingi 500 umeifunga na kamba. Yeah, nena. Nipeleke hela zangu zote na kila siku kwa kwenye marathon. Uwapeleke milioni 100 plane. Wakitokemea nazo kusipojulikana. Uba,
sana kwa keshi bwana. Wewe nipe tu kwenye briefcase hela zangu nitajua mwenyewe naeka wapi. Sawa sawa. Ni wewe tu bwana. Hilo limekwisha ongea naye mwambie mimi niko tayari alafu kesho mapema tu tumalize. Labda mimi nina wazo kidogo hapo hapo. Ndio. Sikieni bwana. Kesho na umbali. Mgonjwa hali yake na sio nzuri kama ni kweli ni kweli. Huyu daktari usiku ongea naye kwamba huyu akatolewa leo leo. Wewe unataka kumwage nani nyumbani? Ah, kajishauri tu. Mimi ndio mshauri wako wa karibu hapo. Unataka kumshauri nani? Unataka kumwambia Famonga? Ah, kumbe wewe ndio mshauri wangu. Famonga anakataa yule. Anakataa. Yeye mwenyewe katukataa. Hawezi kukubali Ugaigai. Hakuna mtu anayekubali mtu utajirike ndugu yangu. Umo umo. Toa figo yako hiyo. Sasa basi wewe kaongea na daktari alafu utujibu chap chap. Akikubali kachukue ile benki, sisi tunakusubiri tumalizeni muda huu. Unaenda kuongea nani kitoka? Mimi benki moja kwa moja. Safi, safi. Wakati unamwacha na ndario. Hii si mko hapa? Tupo. Sisi tupo hapa. Ah, sawa. Wewe ndugu yangu nakuona tajiri. Kwanza ndugu yangu. Wanasema usiposhukuru kwenye kijiko, uweze kushukuru kwenye sahani. Hata kwenye sahani ukipewa ushukuru. Ushukuru. Kusema ukweli tumepitia changamoto nyingi za kimaisha, lakini leo ndio siku ambayo Mungu anabadilisha maisha yetu. Maisha yetu. Kututoa katika ufakiri kuwa matajiri wakubwa. Umeona sasa? Hii sasa na mimi naingia kwenye umilionea. Yaani hapa nakuona kabisa unavyotangazwa. Hii inatangazwa? Ya milionea mpya. Kama yule nani alikuwa anaitwa nani? Liza. Liza. Kwa hiyo sasa mimi unaniita Liza kaa yule unatapewa jina lake. Wewe mkojani milionea mpya kama kawa. Hapo Famonga anatonea mbali. Ah, mimi ile simpindi. Ah, nimpinda. Kwa manyanyaso aliyoonyesha leo. Wewe mtu akikutoa polisi tu basi ndio imekuwa. Ah, eti tena kana. Endesha maisha yako anakufokea hiki anaongea kwa ujeuri eti si wataki. Jinga lile. Sasa bana. Kwanza ni mtoto mdogo sana yule. Yule mtoto mdogo kiumri hata kimawazo. Hatufikii. Hatufikii, achana naye. Na ataoa atataka ushauri na sisi. Lazima. Mimi ninachoona sasa. Kwa sababu si fedha tuna uharamu nayo. Tukisema tuchukue hizo milioni 100 huyu huyu anaweza akatafuta majambazi tukaibiwa pesa. Kapotea. Neno. Mimi anataka ninunue gari. Bwana mapema sana wewe una gari? Sina gari. Unataka kunitesa tu. Ah, sasa si tunagawana hiyo ila? Eh? Lazima nikupe. Ukosi milioni 10. Kwa nini mimi ukosi 10? Rafiki yangu anaacha padogo. Figo yangu. Jamani, haya sasa mimi hapa niko akili zangu nasema nikamtafute chizi yote nje kumchomoa hapa ingekuwa. Mbovu. Figo ya chizi ni mbovu kama yako. Machizi figo zao haziwezi kuwa sawa. Mnakula ovyo ovyo. Haya poa. Sasa sikia, tusigombane. Leo sitaki kugombana na wewe. Mambo haya kugombania gombania hela. Ndio nuksi zinakuja hapo ichinge zinafeli. Tufanye 50 wewe 50 mimi. Hapo umenena. Yaani half to half. Wewe unataka gari? Unapigia kimomwe. Ah, mpaka iagiziwe. Mimi nataka leo leo bwana hela nisije nikaitumia. Mimi naitaka leo leo gari. Ya mkononi. Ya mkononi yeye nataka gari ya mkononi. Mkononi bwana hapo madali wapo. Eh, tutafute basi dalali nipate gari yoyote ya milioni hata 25. Nibakize 25, au nitafutie milioni 45, mbaki na milioni 5 tunatia full tanki, madumu mengine naeka juu ya mafuta kwa sababu ndo kitu kitakuwa kinanisumbua. Kwa hiyo yale mafuta yanakusumbua wewe? Eh, natia katika madumu kabisa. Acha la kujiuguzia ndugu yangu. Hiyo kidonda hapo kuna muda hapo kidonda lazima kinaniki. Wewe si upo na milioni 50? Na tunapoza na vipanda. Eh, tunapoza poza tu. Sasa tunafanyaje? Hapa tumekuja kuna mshikaji wangu mmoja hapa. Si twende huyo hapa akirudi sikila kitu tayari utaongea naye kwa simu tumtafute dalali. Haya tunasikia kabadilisha bure akatoa. Hebu nyinyi. Yeye mwenyewe anaweza akatoa hata yake. Ya baba. Twende tukatafute hao madalali wa magari. Umesikia ndugu yangu? Sasa dalali kanipa namba. Nimeongea na jamaa na wewe mwenye gari, ST. Sema jamaa ananiambia bwana jamani mjeshi. Anachotaka kwamba vitu vikamilike kweli ndo aje na gari hapa mjini. Kwani huyo jamaa anatokea wapi na ujeshi wake? Chalinze. Chalinze. Sasa Chalinze mbali, huwezi kumsumbua mtu afu dili isikamilike hapa. Kwani dili isikamilike na fedha imefuatwa benki? Tumsubiri Kimani aje na hela hapa. Afu then tumwambie jamaa tumruhusu. Kwani wewe ushamruhusu kashatoka? Nimeanza kumruhusu lakini kabla hajafika mbali akanipigia simu hapa na nimsitishe. Ah, mwache aje bwana tumalize shughuli. Mimi ninachotaka hela isikae ndugu yangu, bora tufanyie mambo ya maana. Kwa hiyo hiyo IST mkononi ndo milioni 25? Eh, hey, sababu imesimama. Ni kinanda fresh hizo. IST milioni 25 vizuri ni mpya imesimama. Bwana mje shule. Sendo azili mafuta hiyo? Azili mafuta. Hata nasikia ya nazi unaweka. Na nazi? Ah, mafuta tu ya mzaituni nasikia. Yanaendesha. Yana kidogo, yeka kidogo inanusa. Sasa inanusa. Hiyo safi, hiyo safi. Eh, hapa mbona hapo? Sio hiyo, sio hiyo. Eh, atakuwa ni yeye. Eh? Vipi samosa? Kwa, niambie nika. Bwana hospitali. Sasa. Ah, dile yenyewe nilisimamia hapa. Eh. Kiasa ndugu yangu hapa kuna kitu kimoja tunakisikilizia hapa. Kwa fresh bulbul unalipo lako hapa. Ah, lakini mimi nimekuja na chombo hapa lengo tumalize biashara. Na sio tena mambo ya mchongo kuusikilizia na nini. Ah, sikia mjeshi.
Nimepewa taarifa yako, lakini mimi ndio tajiri. Mimi ndio mwenye hiyo fedha na hivi ninavyozungumza. Nimemtuma kijana wangu benki. Ameenda kuchukua hiyo hela, anakuja tu nakupatia fedha yako. Mmesema hiyo yesti ndio milioni 25. Milioni 25? Ni hivyo kama tuli nani uli. Au kuna bei nyingine? Acha sasa hivi. Ah, ni hivyo hivyo, milioni 25. Ndio zinavouzwa eh? Eh. Acha niletee ugaigai. Ah, imenyoka kinanda. Wewe njoo kai sasa. Kuona bwana. Basi sawa, kwa sababu si haichukui muda mrefu. Wala haichukui muda. Unajua Samofi? Naam. Mimi mambo haya ya longolongo eh, nilishakataa. Ndio maana mimi napenda mteja anifuate kule nilipo. Unajua mimi natoka mbali. Chalize mbali nako. Kwa hiyo mimi napenda ni mteja anifuate yeye na sio kumfuata. Kuna mteja mmoja alifanya hivi, akaniita eneo hivi, alafu mwisho wa siku akaniletea mambo ya ugaigai na nini. Unajua nilichomfanya? Mungu mwenyewe anajua. Unajua si wanajeshi watu wanapenda kutuona wakorofi, lakini sisi wakorofi. Ah, kweli nyie sio wakorofi. Mpaka mtu atukologe. Ah, nyie mnaonekana sio wakorofi. Alafu hii hapa hii ukorogeki mkuu. Sasa mkuu yani yeye ana tabu kwa sababu utajili naye ni huyu tu. Kwa sababu mimi kama njia tu nimepita. Wewe wakudili naye ni umshikaji wangu. Huu ndio kila kitu mnamaliza. Yaani wewe lazima uwepo kwa sababu wewe ndio umempigia simu. Ah, mimi kama nimewaunganisha sasa ni tukufanye kama hapa papa afu mimi nakuja kwa huko. Yaani wewe hapo una mali sana naye kila kitu. Pesa nini mtani? Mwambie hivi, mimi nina confidence. Alafu kitu na uhakika nacho. Wewe mkuu unakuongezea laki hizi? Za usumbufu. Ah, yani laki unampa 25 na mpata laki nini? Jeda hiyo mimi. Basi kama hivyo hata baya mwamba wewe hapo. Habari zenu? Ah, safi kwema. Bwana zoezi letu limeenda kama tulivyopanga. Ah, sawa, alafu Kaimani. Hello, msi ndo uko naye? Niko hapa. Ah, sawa, sasa hivi umeona huyu? Huyu kaja na gari ile pale ile, wewe utakuwa kama shahidi na inunua ile. Kuna biashara ya magari tena? Na gari ile ile nataka ni. Bwana hapa anataka kuondoka na vitu vyake hivyo viwili. Aondoka na kidonda. Aondoka na gari. Yaani vyote ili watu wasintoneshe. Wanakopa tu kumtonesha njiani. Kwenye mabasi huko nikipanda daladala mtu anaweza akamtia kisukusuku kushona kwa pasuka. Bana umeona kuna longorongo. Alafu sikia, huyu bwana mkubwa katika hiyo 400 namuongeza 400 nyingine. Ya huyo alimsumbua siku hiyo. Namlipia 100 kama raia mwema. Yaani bwana wewe bwana wewe. Eti Kaimani, eti ile pale IST milioni 25 kama nimeiokota tu hii. IST milioni 25? Na Kaiman, wewe nenda kamaliza na daktari kwanza. Huyu siko tayari. Ah, okay, so, okay. Hii ndo mdharau mwiba anaotatendi. Na kuona mwanangu afu tukaipimpu sisi tuipeleke pale ni Lumumba. Ah, Lumumba wale hatari wanaanza kukwekea taa mpaka juu ya kipaa juu. Wanachoniuzi mimi hizi kutoboa toboa. Gari yetu mpya unaitoboa toboa wale mionyewe hivyo. Wewe mkuu, mtafikie nyingine. Acha kumzoea sana. Ah, usio na wasiwasi mzee. Yaani mimi nachukua alafu kama kuna nyingine huko nachukua pia. Ah, wewe una baya. Pole pole. Pole mama, pole mama. Pole mama. Mama, pole. Mama, kazi yake Mungu hiyo mama unajua. Mama, yani ni hivi wewe usilie mimi si niko tayari kutoa figo. Hebu sikia kijana. Hivi, unaelewa kilichotokezea ndani? Ni kitu gani? Mgonjwa ambaye tulikuwa tunategemea kumwekea figo yako amefariki dunia. Umeelewa? Mgonjwa amefariki? Mgonjwa ambaye tunategemea figo yako yeye kutoa. Yaani hatuko naye tena hivi tunapongea. Kiasi mama lie. Mgonjwa anafariki vipi sasa na ile imefika jamani? Mimi naona bado hatujapoteza. Sasa sikia tajiri, tumpe yule jamaa pale yule mjeshi milioni 25, alafu baada hapo sisi tunaendelea na utaratibu. Milioni 25? Milioni 25 ni nini tena? Hivi unajua maana ya msiba wewe, kufiwa na mzazi unafahamu wewe? Keman. Fanya kama unatukopesha sisi sasa. Umesikia? Yaani wewe tuache. Hatukopeshe vipi? Hiyo ni haki yetu, ni biashara, lazima ifanyike mzee. Yeah. Na mimi tayari nimeshaacha shughuli zangu. Wewe unajua nilikuwa nafanya shughuli gani? Serious, nilikuwa nataka kujinyonga, nimeacha mambo yangu ya msingi. Hapa natakiwa nipewe pesa. Kojani, biashara imekufa sasa nafanya. Haiwezi kufa. Imekufa sababu gani? Figo mimi sinayo na iko safi. Anaenda kuwekewa nani sasa? Na mgonjwa atakao wekewa figo kafa. Na amekewa nani? Kweli imekufa hapo. Shughuli imekufa. Sasa sikia. Mkuu, hii figo ichukueni, mtakuja kuikumbuka kwa sababu mama mzee huyo. Shit. Kuwa na nidhamu.
Baba yangu mimi ameshafariki. Sasa hizi mama yangu namwombea mabaya. Hivi wewe unautwa na kidogo? Unafahamu visia zako unachokiongea hapa? Bora ujelewe. Bora unaleta habari za kipumbavu. Ya Rabbi. Amen. Baba. Amen. Sio dua hiyo. Amen. Tulia. Amen. Ugaigai. Yeah.